Amiri mambo? Fresh, eh? Haya, twende guys. Inde muni mama, humba, kisha kuna humba, tengisha humba. Mama na bela, ai, na mukongo basi, shika matiti ya mwana, ai, mama, oh, na mukongo basi, shika matiti ya mwana, ai, mama, mshelina bela, ai, tamalima lima, tata, salama na bela, ai, na bela. Yes, Dale salama na leli, sana. Balikini ujasema, Master J na Bella. Nilimsahau kidogo. Haya, piga Master J na Bella. Oh God, tosha bana. Umechoka. Hapana, sijachoka. Amiri, asante. Sana, asante kwa kutuburudisha.